Thank you.
Nakushimiye kana mabwaho upe kushipa hezo. Nakushimiye mana kuri mimi na mani. Mwami Yesu mtumeze. Kana mana zima na mwe kase kuwane na hatu kwa mkura yawe. Nizile kia Yesu kishumulile tukumono mwese apika hafisi shime kwa mwati wa mwami. Mwese akumone hafisi wa mwami akumone. Who got the name of the Lord Jesus? Who got the name of the Lord Jesus?